membuat sanitizer ini. Kalau nak apa ni po? Kita membuat sah ni, sah ni. Membuat sah, membuat sah ini. Awak cuma nak buat sanitizer. Buat sanitizer. Wah. Eh, corona apa? Eh, nak kembali mengangguk corona. Awak tu? Kau nak sanitizer apa? Kau nak lagi macam macam. Awak punya open. Aku bali show yako. Eh, wewe mwanangu, waambie wengine huko mwanangu kama unahitaji usafi nini si tupo. Amini, yani kama usafi ile si tupo ndo kazi zetu kanyuri the time to go. Tunachukua time to go. Tunashinda na mambo ya usafi majumbani. Eh. Eh, tunadili na kila kitu yani. Yani show zile zile. Tunasafisha show vizuri kabisa. Kila kitu. Nakubali. Tunatokea mbumi hiyo ndani ya kati moja. Eh, nakubali. Chap chap tunaga mawenge. Mimi sanitizer hapa nafanya fanya mambo ili wadudu wasi. Daftari kwa nyumba tunaje. Eh, sanitizer lipo. Tunamalizia maajabu. Eh. Unajua? Utaala sana. Lakini kuchukuli. Ah, mimi corona atakanije hapo ni unichukue ile wakati. Ya wakati wangu kusanya kusanya na jikusanya mwenyewe. Wewe mwanangu sanitizer. Wewe ndio mwanangu mwenyewe corona wewe sasa. Mwanangu corona wewe sasa ndio anafanya mandinga dinga nini? Eh, ndio anamaliza maliza yani. Mbona bwana? Mmm. Unajua? Wewe ndio corona usio? Eh, corona. Kweli. Hebu tufanye sura ya corona. Kweli unafanana.